Welcome to my YouTube channel, guys. Remember to subscribe my channel and turn on notifications. So, leo niko na maeneo ingine, moja safi sana, unaona venye kuko Nairobi, Kasarani. So, naenda nikitafuta, yani watu wa kupigia interview about Sultana, na pia kipindo yenye nakuja. Wazee mnaona si rahisi walai, si rahisi ni kupigia watu ni interview, imagine. Hadi sahi tukiuliza mtu mmoja nini mwambie nataka ni kufanyia interview. Hata taka bro ni aje? Wacha niongee. Uko fit bro? Usikii mimi sahi venye sisi tunafanya tunaosha mta. Wacha niwaambie. So bro, naweza kuuliza ni swali ni unanijibu? Unajua kipindi naitwa Sultana? Hii nimeshaonaga sana. Na saingine nafunguliaga saingine kama imechelewa mimi natumia sola. Unajua hiyo kipindi iko, unajua wasanii wangapi kwa hiyo kipindi? Hapo unajua mtu kama Mejja. Unajua Mejja? Na najua mtu mwingine anaitwa Nyasuguta. Na kuna mtu mwingine anakuaga hapa. Unajua yule mtu mwingine anaitwa nani? Mimi sijui unanielewa. Hapana, mama kaya. Hapana, mama kaya yuko kwa Sultana. Oh, hapana, saingine si mnamweka. Akifanya. Sasa huyu. Sasa huyu. Wewe acha unafunga TV. Wewe unakuwa mtu wa kufunga TV. Anyway, sawa sawa. Sasa tutafanyaje? So guys, ananiambia anajua mbothi ni Sultana pekee. So guys, si mambo rahisi manze. Kuuliza watu maswali si rahisi walai. So guys, niko mtaa mwingine noma sana, nimetulia sana. So guys, wacha tuone kama tunaweza pata mwingine. At least tumfanyie interview, au sio? Au mnaona aje guys? So si rahisi bro ni aje? Uko fiti? Ujua na. So guys, wacha tuone huyu jamaa, tuone kama tunaweza kufanya interview. Iko mali ujaniona sana. So wapi? Hapa kwa hii TV yenu. Na mimi napenda watu wenye wanapenda wa Kenya. So unajua mimi napigia interview bro, watu wanajua. Sasa tufanye gani mzuri? Wacha tu ni bro ni aje. Hautaki ni interview. Anakataa man. Sasa mambo. Unajua mambo ni Sultana. Hiyo kipindi ya Sultana unajua. Hey guys, mnaona ni si mambo rahisi walai. Unauliza msee anakuambia hapana, sitaki nini. But wacha tuone, tujaribu ni kwa door to door, tuone kama tutapata watu au sio? Au ni aje guys? So hebu tuingie hapa tuone kama tutapata msee mwingine hapa, ni anakaanga hapa. Hey bro, ni aje? Tuko na huyu jamaa hapa. Ni aje bro? Sijui kama unaweza fanyia interview bro. Kwa nini? Interview ya nini? Interview ya nini? Interview ya nini? Mimi naendanga nikiuliza watu about kipindi ya Sultana bro. Naijua kwani kuna nini? Tunaijua? Si nataka kupiga interview bro. Sina kujaga citizen nini ingine. Ni citizen inakujaga. So lakini mimi naendanga nikiuliza wasee about hiyo kipindi. Kama unajua, tunaona kama ni wangapi wanajua hii kipindi about huko mashinani. Unajua hiyo kipindi na inaweza onekana huko ni kwa TV, but sasa ni unajua au watu hawajui kama watu wana watch, unaona? Ndio maana sasa unakuta watu wengine hapa nawauliza hapa hata ni street. Nasikia msee ajui ni about Sultana, unaona? But saa unaenda unakuta wasee at least ni huku kwa mashinani, unawauliza maswali usikie kama at least ni kama kuna mmoja ama wawili watajua. At least wawe na hiyo morale, hata pia wao wakiwatch wajue kweli kuna watu wana watch kipindi yao, unaona manzi? Juu wanatumia roto money, pesa mingi sana kumfanyia nini hiyo kipindi na watu hao watch, unaona? Si poa. So bro, ndio maana sana naenda nikiuliza, open you understand. So unaonekana wewe ni mtu anaelewa hii maneno, so umeunderstand somehow. So bro, naweza jaribu ni kuuliza maswali kidogo tusikie kama utapata. So guys, leo tunafanyanga mademu sana, lakini nimeona bro kumekauka, so ikabindi sasa hiyo majamaa tuwe tunawafanyia at least ni tuone kama wengine wanajua.
So bro, unaitwa nani? Unaitwa Omari. Unaitwa? Omari. Omari. Mm. From? I'm from Kasarani. Hii ni Kasarani. Sasa hii ni kazi yako. Ya manikiwa, pendekiwa. Yeah. So guys, mnaona hiyo nini kazi yake? About me hapa Kasarani. Pia huku naingia, unaona huko ni kwa pendekiwa, manikiwa. So unaweza kuja hapa Kasarani. Hii ni street gani bro? Hii ni street 7. Street 7, Kasarani. Ukifika Kasanto, ukifika ni street 7, unaweza ingilia hapo, unaweza kutuwe jamaa anafanyanga ni mambo ya pendekiwa, manikiwa hapa. So bro, ukoreni nikuulize maswali. Aya, kwa hiyo kipindi ya Sultana, unajua wasanii wangapi bro? Najua Sultana, Saudi. Najua Babu. Unajua Sultana, Babu, Mejja. Mejja. Najua Maria. Maria. Najua Dida. Dida. Mimi mwingine anaitwa. Najua JJ. Unajua JJ. Wow. Question number 2 bro. Unapenda msanii mgani kwa hiyo kipindi? Msanii huyo ananibamba kwa hiyo kipindi. Ni JJ. JJ. Na kwa hiyo kipindi umesoma, umeran nini kwa hiyo kipindi? Nimesoma like sasa mwenye kwa hiyo kipindi mwenye amenifunza kitu ni mtukaa JJ. Like yeye anapenda like unaona yeye mapenzi yake kwa Sultana hadi kama ni kipofu ama akona ulemavu fulani. Like yeye anampenda kikweli. Unaona si ati anampenda juu ati akona kitu kingine ya maana, like ya, ni kutoka tu kwa moyo. So unaweza advise hao vijana wanachagua ama majuzi, unaweza waambia aje? Naweza advise wafuate nini mienendo za JJ juu ya mjamaa. Like apendi mtu juu yako na kitu ya maana ama juu anataka kitu kwake. Like inatoka tu kwa moyo. So bro, question number 3, hiyo kipindi inaanza saa ngapi na malizika saa ngapi? Hiyo kipindi inaanza saa 1:30 after news, then inaisha saa 2. Aya, the last question. Wanatumianga lugha gani? Wanatumia lugha ya Kiswahili. Wow. So bro, unaweza advise ni wa Kenya aje about kuwatch hiyo kipindi? Unaweza advise wa Kenya. Hiyo kipindi iko na nini? Iko na lessons mingi sana. So like wakafuatilia, kuna vitu zinaweza wafunza zenye wako wanajua. So waendelee kuwatch na kufuatilia hiyo kipindi. Waendelee kuona Citizen. Hadi nimesikia kuna ingine inakuja coming soon. Inaitwa Pendo. Wow. Pendo. Lakini hiyo Pendo inaongea mambo ya mapenzi ya hama ni aje bana? Hiyo Pendo according. Penda hama ni aje? According hadi to jina, inaongelea tu maneno ya mapenzi. Ya mapenzi. Yeah. So lazima ni ufuatilie, wa Kenya unaweza wabia aje juu hiyo kipindi na kuji inaitwa Pendo. Lazima iwe kuna mapenzi hapo ndani. Ninafaanze nayo ndio hadi wanajua utamu yake juu. Unajua kitu kianzia ndio utamu yake unakuwa na ile morali ya kufuatilia. Like uko in suspense itaendelea aje. Na kujua mapenzi ni aje ama maybe tunakuja kufunzwa mapenzi na tujui. Maybe tunafunzwa, maybe yenye tunajua si mapenzi. Maybe sawa amekuja kutufunza. Mtu kama mimi niko single bro. Na wewe? Mimi niko na mtu. Lazima tufunze nini watu kama sisi tuko single tujue venye tutapenda na venye tutapendwa. Na venye tutapendana. So guys, tumesema naitwa? Mimi naitwa Omari. Omari. So guys, thanks so much tumefanya you bro. Let us ni promote you jamaa kwa hapa ni kazi yake, imagine. Amejibu maswali, imagine. Every anaweza. So guys, ukikuja hapa Santo unaingia street ya 7 na kuto huyu jamaa anaitwa Omari. So guys, thanks so much guys. Umeona si rahisi wale kwa street, imagine kupata mtu wa kufanya interview, si rahisi man. Unaona hata vyenye watu wananifanyia huko ni kwa street nini mambo mingi sana, wengine wanaongea hawataki kuongea. So guys, si rahisi kupata ni watu guys. So thanks so much guys, tumeona tufanye jamaa leo na at least jamani jamaa mkuru sana, na tumeona ni amejibu na anajua hiyo maneno. So guys, remember to subscribe my channel, tunaelekea 1000 subscribers guys, endelea ni hivyo kuwatch, na naona mnaendelea kuwatch vizuri. Imagine tukipost video na onga 1k kwa kila video, that is amazing guys. Najua tunaenda mbali na tunaelekea mahali. So guys, hii kipindi manzi mzua mna simu man. Ukifanywa kipindi hao watu wanafanya kipindi ili muwatch akiuie. Enda hapo kwa Citizen TV kuanzia ni 7:30, anza kuwatch hiyo kipindi na utafurahia about Sultana. Pia kuna Pendo yenye inakam kama venye tumeambia huyu bro.
hiyo pendo itakuwa noma sana na itakuwa yani itakuwa maybe itakuwa naongea mambo ya mapenzi. So guys, fuatiliani hii kipindi. Guys, ukitoka job uni unaenda at least una relax mind, una watch kipindi, unasoma kitu fulani hapa ni 1 2 3 imagine. Na mnafunzwa. So na hiyo kipindi ni ile inaochwa na watoto, watu wakubwa, haina matabia mbaya. Ama bro, hiyo kipindi iko na mambo ya mabaya? Ile inaweza wachua na kila mtu. Inaweza wachua na kila mtu. Wow. So guys, thanks so much. Comment hapo kwa comment section utuambie unaona aje. Na remember to subscribe. As you. Rio ni Monday. Tumemaliza interview. Kila siku nitakuwa natafuta ni interview moja. So let us meet in tomorrow. Tuone itakuwa vipi. Au sio? Thanks so much guys. Watu wa US, watu wa Saudi Arabia, thanks so much. Watu wa Tanzania, thanks so much. Watu wa Homan, thanks so much. Watu wa South Africa, thanks so much. Watu wa Uganda, yani wa Zambia, thanks so much guys kwa support yenye mnanipea. Nawashukuru sana. Mungu awabariki. Let us meet in the next video. Bye bye bro. Wasalimie. Bye bye.